Kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwa haraka sana ni kwamba sio lazima kabisa kuwa na marafiki. Yaani sio lazima sana kuwa na rafiki. Yeah. Amini usiamini, sio lazima kuwa na rafiki. Mimi ni Perfect. Welcome once again in the Dream Fix Media. Kama bado hujasubscribe, basi fanya subscribe kupitia YouTube channel yetu. Pale tutumia kama Dream Fix Media ilivyopangwa always ndio ilivyokuwa, na leo ndio kama kawa tunaendelea na story ambayo ninakusogezea hii leo. Ni story ambayo ni noma ile mbaya kinoma noma. Historia inasema kama miaka 18 nyuma hivi tulipata kitu hichi hapa. Hebu kisikilize kwanza. Kutoka kwa AY. Sasa hii yule ilitoka 2005. Moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na ilikuwa katika album ambayo inaitwa Hisia Zangu. Moja kati ya interview ambayo nishakusikiliza vizuri sana, nishakumsikia AY mwenyewe alisema kwamba hii yule ni moja kati ya ngoma ya kwanza kabisa kuimba. Yaani ilikuwa anajaribu kuimba na akashangaa ikaja ikafanya vizuri sana katika mitaa na katika masikio ya watu. Producer wa hii nyimbo alikuwa anaitwa Steve Jean. Sasa huko ni 2005, hem tupaache kidogo. Tuje mwaka wetu ambao tupo sasa hivi 2024, 2024. Sasa 2024 umekuwa ni mwaka wa baraka tena kwa yule ambaye alikuwa akisifiwa mwaka 2005. Bado anaendelea kusifiwa na sifa zake zinaendelea kuzidi sana kwa mwaka huu hapa wa 2024. Ameendelea tena kusifiwa. Hebu usikilize kwanza hii kitu. Kutoka alo jina ni ana namba yake. Hapa kuna teni limezagazaga. Na namba tua kwake. Ora hapa kuna teni limezagazaga. Bilibo. Umbala kepale yanga anavaa ucho na balale. Kifuwa ni kila sana tembea na masa. Saa sita moyoni mwangu huyu mama nimempa diara. Namba moja. Kiukweli nimempenda ila ndo sijui nifanyeje. Pata mambo. Nampenda sana jinsi alivyo. Nampenda sana jinsi alivyo simple. Nampenda sana jinsi alivyo. Nitafanyaje? Sasa hiyo hapo ni yule lakini ni remix ambayo kuna AY humo ndani lakini yupo pia na Mario, moja kati ya remix tam sana. Hii remix ina kelele nyingi sana. Miongoni mwa kelele ni ile ambayo ya comment ya Alikiba ambayo alicomment akasema kwamba alikuwa na mpango wa kutoa ngoma mwaka huu hapa lakini kutokana na hii nyimbo ameona kwanza asubiri kwanza ya huu moto upite kwanza. Unajua ni moto kama unaunguza fulani hivi. Niko hewani na Sky hapa na tenda kuzungumza. Huyu Sky ni moja kati ya producer ambaye amefanya ngoma nyingi sana na Mario lakini pia amefanya ngoma pamoja na wasanii tofauti tofauti akiwemo Yona AY ile Away pia aliweza kuifanya yeye lakini pia katika hii hapa yule remix amefanya pia yeye mwenyewe anaitwa Sky. Bwana Sky, kwanza naomba tuelezee direct moja kwa moja kuhusiana na hii hapa remix ya yule. Nani alikuja na wazo pengine lilitokea wapi na changamoto ambazo zilitokea katika studio session, maana tunaelewa hizo mambo mara nyingi huwa zinatokea. Ilikuwaje kwaje? Mtu tufafanulie bwana Sky. Bana, hii remix ya yule alikuja na wazo kwa sababu mimi nilikuwa studio at the time bi mkubwa kanicheki kwa sababu tuna ratiba nyingi, yani waga tuna routine kufanya kazi hii. Mbona so akanicheck bana uko wapi? Nikambia niko studio baba, basi naibuka hapa. Nafika bana na idea fulani nataka ya mkubwa hapa tuiguse ambayo ilikuwa ya nani ya master hiyo. So tukasikiliza ile akisema tunataka fanye muziki fulani wa kisasa, umeona? So yeye ndo alikama up na idea, akanipa kwamba tunataka tupate muziki fulani wa kisasa. So mimi na yeye wakati tunatabia pia ya chemistry ya kushare ideas. So uzuri pale ndani kwa mnyama kabisa, brother mmoja MD music director anaitwa Young Base. So tukashare naye idea pale tukapata kitu ndio ndo ukatokea kama hii. So it was so good kwa sababu hata mkubwa Abigi alipokuja kusikia, ilikuwa bonge la vibe, na yani vibe ilikuwa la kutosha sana studio, ndio tukapatikana kitu kama kile pale. True story my brother. Okay, na umefanya ngoma kadhaa ambazo ni kubwa sana na Mario. Em, naomba tuelezee Mario ni msanii wa aina gani akiwa studio, ukiwa unafanya session, ni mtu wa aina gani mara nyingi? Mario mimi naweza nikasema ni miongoni mwa wasanii ambao wanapenda kitu kizuri kwanza regardless of time. Yaani ukiachana na muda mnao spend kwenye kuandaa au gharama kwenye kuandaa hii kuandaa project, Mario ni mtu mmoja ambaye anatamani, yani anapenda kufanya kitu kwa ubunifu na pia ana take time kuandaa jambo lake.
tuangalie mfano tu nyimbo ya Yule. Nyimbo ambayo tulianza almost karibu usiku mzima. Karibu usiku mzima kwa sababu ameondoka studio ilikuwa asubuhi kabisa. Kaondoka studio asubuhi kabisa kumeshapambazuka. Tunapata ile structure ya idea ya Yule, umeona. Kwa hiyo Mario ni mmoja wa wasanii ambao kwanza ni creative, yani ukiangalia hata nyimbo zake zingine, yani anatamani kuona kitu identical kwenye nyimbo. So mimi naweza nikamwongea kwenye category hiyo kwamba ni mtu ambaye ni hard worker, au pia ni creative na anapenda kutumia muda na gharama pia kupata kile kitu ambacho yeye anakisikia au anakihitaji kwenye project yake. Sawa ndugu yangu Sky, hebu tuhame huko kidogo tuje kwenye hili hapa swala. Hivi soko la kuproduce kibongo bongo wewe unalionaje ama unaweza kulizungumziaje kwa sasa? Bwana, soko la production kwa producers Tanzania siwezi kusema ni baya, kwa sababu uzuri mbele tunakokwenda sasa hivi kuna nuru. Unajua tofauti na nyuma tulipotoka kulikuwa na bado entertainment kwetu ilikuwa maproducer kuna namna walikuwa waangalii kwa jicho lingine, lakini kwa sasa hivi nasema inshallah huku mbele tunapokwenda huku nuru ni kubwa sana. Yes, that's what I can say bro. True story my brother. Sasa maproducer wengi wamekuwa wakianza ama wakimaliza kwenye kuimba, yani pengine walikuwa wameanza kwenye kuimba ama wanamaliziaga kwenye kuimba. Pengine kwako wewe tutegemee labda nawe utakuja kuimba ama utakuja kumiliki wasanii, maana maproducer pia wamekuwa ni watu ambao wanachukua wasanii wanakaa nao wanawaivisha vitu kama hivyo, ama wanaweza kutengeneza kama label fulani. Kwako wewe hujafikiria kitu kama hicho ama tutegemee nawe pia utakuja kuimba? Bana, swala producer, unajua producer mimi naweza nikasema producer mzuri ukiangalia wote top producers wengi sana ni waimbaji. Basi tu waga watakagi kujionyesha au kuimba. But kwa mimi kama mimi ni msanii, mimi ni mwimbaji pia, na nadhani siku sio nyingi pia nitakuja na kitu tofauti. Nitaanza kurelease mimi kama mimi project zangu mwenyewe. Yes, kwa sababu naona asilimia kubwa wengi sana ni waimbaji, basi tu wengine hawajui na hawataki kusema, lakini producer kama producer wengi uwe producer mzuri unakuwa mwimbaji. Either kama wimbi unaweza correct au kumuelekeza msanii kumsaidia bana melody hii, umeona. Yes. Sawa anko, hebu tuelezee sasa, kuna wasanii mtaani wengi sana ambao wanatamani kufanya kazi na wewe. Wanakupataje wakiwa wanahitaji kufanya kazi na wewe, wasanii tofauti tofauti, achana tu na hawa ambao ni wakubwa, ambao wapo mtaani, ambao wana vipaji vikubwa sana, wanakupataje? Bana, kuhusu utaratibu wa wasanii kufanya kazi na mimi, kwanza natamani sana kufanya kazi na hawa wasanii upcoming artists. Mimi sipendagi kuwaita underground kwa sababu nakuta hawa upcoming artists wana vipaji vingi vizuri sana ambavyo vinafanya vizuri sana na wengi pia wanafanya kazi. Na pia uchumi, kila mtu anatofautiana na uchumi wake, unajua. So most of time mimi pia siangaliagi sana amount ya mtu anaenda kulipa, sababu najua nyimbo kama ni nzuri itakuwa na impact kubwa mbeleni na itakupatia pesa wote nyingi zaidi ya ile ambayo anaweza hata nikamuitisha msanii na akashindwa hata kuifanya. So most of time kwaga tunazungumza na msanii, kuzungumza naye kutana na project yake pia ikoje. So inakuwa hivyo kwamba nakutana na msanii naangalia pia project yake itaje kipi na kipi, tuna share the cost. Kazi inatoka kwa sababu kazi ikitoka itaamua kwa mbeleni mambo ya malipo na nini, hata kama wakidogo anaweza kuchangia session na vitu kama hivyo, taratibu kaweka sawa mbeleni tukajua tutafanyaje. I hope utakuwa umemuelewa vizuri sana. Huyo anaitwa Sky, mmoja kati ya maproducer ambao anafanya vizuri sana kwa wakati huu hapa. Amefanya ngoma hii hapa ambayo inafanya vizuri na paka sasa hivi ninavyoongea na wewe iko trend namba 11. Inaitwa Yule Remix, ambayo kuna AY akiwa yupo na Mario. Ilivyopangwa always ndio ilivyokuwa. Kama bado hujasubscribe, basi fanya subscribe hapo kupitia Dream Fix Media. Mimi ni Todd Perfect, Kemsela Makini. Ilivyopangwa always ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.